Habari ya shule? Poa. Umesoma vizuri? Ndio umetoka shule. Mwalimu amesemaje? Kesho mwende na wazazi. Mmefanya homework? Mmepewa homework? Mmepewa homework? Wewe umepewa homework? Uko na homework? Aya, mwende mkunywe uji na mfanye homework, muoge, mgawe watoto wasafi, kesho nitawapeleka shule. Sawa? Ah, mke wangu. Chakula cha leo. Ah, enyewe leo umekiandaa kikaandalika. Kimepikwa na mpishi hodari. Iko tamu. Sasa mimi ningependelea wanipikia sasa hivi. Wapika hivi. Hata mimi naona sasa ndaanza kuendelea vizuri. Abi, nataka mle mshibe. Kwanza wewe Abi, nataka uwe kijana barubaru. Sasa, kula kabisa ukue mkubwa. Sawa? Baba Abi. Na mke wangu. Nilikuwa naomba. Kasmi yangu akupe tuishi na yeye. Yule wa mle kijijini? Naam. Aje tuishi naye huko. Nilikuwa naomba akuje tuishi na yeye. Amekaa mashambani sana. Abadilishe tu kuishi. Mke wangu. Kweli hilo jambo. Hilo jambo umelifikiria vizuri kweli? Naam baba Ambi. Mimi ningeondelea tu heri angekuja. Tukaenea hata kama ni wiki moja, wiki mbili, wiki tatu. Kisha arejea tu tena mashambani. Baba Ambi, tangu wazazi wangu waage. Mamake ndiye ametulea, amenifikisha hapo, amenifikisha. Ningekuwa naonelea kuja tuishi na yeye. Naelewa, lakini mimi ningeondelea tu angekuja tusalimie salamu tu, kisha arejea tena mle mashambani. Baba Ambi. Mama Abe. Tangu wazazi wangu waage, amenisaidia sana. Wamenifikisha hapa nimefika. Na hadi hapa naona kabisa upendi watu wa kwangu. Hapana. Sasa mbona waongea jambo kama hilo? Itakuwaje mimi sipendi watu wa kwenyu, ilhali wakati mwingine mimi wanaenda nawe mule mashambani, tuwasalimia, tuwatembelea. Sasa itakuwaje mimi sipendi watu wa kwenyu, mke wangu? Naam baba Ambi. Mimi naonelea hilo jambo ungeketi chini ulifikirie vizuri. Wewe wajua mambo ya wanawake tu. Atakuja hapa siku ya kwanza, siku ya pili, umeanza tena kuvurugana. Na wajua mimi mke wangu sipendi kuona umekasirika. Si wewe wajua? Naam baba Ambi. Wewe wajua sipendi kuona umekasirika. Sasa mimi ningeonelea ili tu angekuja tukae naye wiki moja, wiki mbili, kisha arejee tu mashambani. Tena uona hii hali ngumu tulionayo hapa mjini. Hali ngumu tunayopitia. Mke wangu. Wacha niende chumbani nipumzike. Tafikirie hilo jambo. Sasa baba Ambi. Abe. Mle mshibe. Sasa. Na mfanye homo wakinye. Sasa. Baba Ambi. Na mke wangu. Unapendeza. Kwa kazi sasa. Sasa ndio nataka niwahi zangu kazini. Sina pia, unaona masaa yameenda. Enyewe masaa yameyoyoma. Sasa, wacha mimi nifike zangu kazini, alafu nitakupigia simu. Nilikuwa naonelea ile pesa fare. Kutuma nyumbani kazini yangu akuje. Ili aje. Iyo kuja leo? Nataka kuja leo. Iko umesha shilingi ngapi? Kama 2000. 2000. Shikamoo basi. Sawa sawa. Wacha mimi ni waizangu kazini. Shinda vyema. Sawa. Nakupenda mke wangu. Asante. Asante. Bye. I'll see you.
Hey, Marion! What? Marion, ametuma pesa. Kuna ni? Wekali. Nimetumiwa fare. Sasa ni kuenda naenda. Sitambia mamu ni imeenda. Akikuja. Hata time naona imeenda sana pandari. Sitamwambia. Ni nini wewe? Kwa nini? Ni mabishana. Ama ni vile uendi. Unasema? Ni vile uendi ama? Siendi wapi? Si Nairobi. Aki si Nairobi. Utabaki hapa na mamako. Nairobi atujai enda. Unajua wapi Nairobi? Sitamwambia. Sitamwambia mare. Imeenda. I'm going to go to the house. Waje asubuhi uende nitakutia Marion kunde mahindi. Marion hata sasa anajua niko kwa gari. Sasa utafana ngale aje bila kubeba kitu na mkao shako. Utaenda kukula nini? Nini wewe kerere? Unaenda kula chakula wenyewe. Kuatisha kwa gari nyuma. Unajua zaki kelele. Utamwambia. Sawa. Kelele ni msichana na kupanga naye. Wewe Dave. I'm not going to be able to do it.
karibu nyumbani, ujisikie uko nyumbani. Eh? Lakini kuzuri, ujisikie uko huru. Ama nikae huko. Karibu, karibu, free, karibu free. Chana huko kae hapa nione TV. Yes. Sasa niko napendeza. Naambiwa wapi? Watoto wako shule. Ah, ndio. Hata nikubariki. Sawa. Kitu ya kujipepeta ukisikia joto. Ushameta. Haya jamani. Maisha mzuri. Karibu. Sawa. Karibu, karibu Jesse. Asante. Sukari ya nyumbani? Nzuri. Mama anaendeleaje? Umeniletea nini? Nimekuja maji, si alikuwa anataka kuja na wewe, lakini nimwambia atakufuatisha nyuma. Ah, sawa, tutasubiri tungojea tulete. Haya, huku ndio kwangu. Karibu sana. Ujisikie uko nyumbani. Mimi nilifurahia sana. Ile mesha tumekaa na wewe, nimefurahia sana. Mimi nimeshukuru. Wakati umeonelea nikuje tutam. Karibu sana. Sawa, watoto wako karibu mkuja. Abia yako class 5. Abia yako class 4. Ai, Abia amefika class 4. Wamesoma. Wamesoma karibu kumaliza shule. Sisi tuko. Mkalini nimemwacha nyumbani. Lakini si last time ndiye alikuwa. So ilikuwa mimi nikuja. At least nisikie ni nani. Hata usikie mwenye vile. Lakini alikuwa analeta noma. Ungekuja na yeye. Ungekuja na yeye. Si unajua nikatoa toka lipi kwa ngani? Akalipi lakini siku hizi ameharibika kwa na mdomo mbaya. Sisi nimemwacha kiwa mtoto mzuri. Ah, sasa inashakuwa. Sasa hivi kama ni mkubwa kuniliko. Ni vizuri. Vizuri sana. Jisikie uko nyumbani, ujisikie huru. Wacha nifike sokoni, nichukue mboga tukuje tukule chakula cha jioni. Sina kupeleka haki mali. Ah, pumzika, umechoka. Sawa basi. Bintang. Ah. Nani umeshafika? Umeshafika. Ah. Hali ya safari? Nzuri. Ah. Ah, nyumbani kuko vipi? Kuko poa sana. Kabisa. Umewacha tu pale? Mimi nimewacha hapo tu. Ah, sisi tuko huku Nairobi. Hali kupambana. Haki na huku. Pambana tu na maisha. Hiyo ndio kawaida ya maisha siku hizi. Ah, kazi huku imekuwa pia ni kuosha mikono, kuvalia barakoa. Nyumbani hata hakuna. Hali imekuwa ngumu. Kitu washukuru Mungu. Unaonekana umechoka. Nimechoka kweli. Safari ni ndefu sana. Umefika saa ngapi leo? Ni kama ndio napumzika hapo unaponiona sasa hivi. Kweli hiyo safari imekuwa ndefu. Imekuwa ndefu sana. Macho wazima. Kwa. Yuko wapi mama be? Ameniambia ameenda sokoni. Ameenda sokoni. Anaenda kununua mboga kiji tupike. Ili kuandaa chakula cha jioni. Ni sawa basi. Wacha mimi niende zangu chumbani. Nibadilisha alafu pia nitie shower. Sawa. Basi we pumzika basi. Sawa sawa. Okay.
kwenye ofisi. Asije kwenye ofisi mtaa. Acha enda rudi. Hapa lazima nitoe form. Lazima leo ni prove kwa mwanaume. Hii lazima nijiprove kama mwanaume. New fish. Sasa hii ni ile time mvuvi eh. Mvuvi akiona samaki lazima jitayarishe, nitayarishe neti niweke kila kitu ready. Narudi. Eh malaika kama wewe unakanyaga pole pole haraka ya nini tangu sasa ni wewe watu mnakuanga hivi ah mambo siko ubaya pole kama nimeongea vibaya umejua ni aje vile tu nimeona umepita.